Anafuatiwa na Mheshimiwa Halima James Mdee. Nitambue mchakato unaoendelea cha Simba. Wananchi wangu wameanza mchakato wa kupatiwa hati. Kwa hili mnyonge mwingeni ya chake mpeni, Mheshimiwa Lukuvi nakupongeza sana kwa hili. Sababu wananchi wale takriban 20 walikuwa wanatakiwa kuondoka, lakini sasa hivi wameanza kupata matumaini na wanapatiwa hati. Lakini vile vile natambua mradi mkubwa wa shirika la nyumba unaendelea jimbo la Kawe, eneo lililokuwa la Tanganyika Packers, baada ya mapambano muda mrefu kuokoa lile eneo kutoka kwa wanyang'anyi wachache, tumefanikiwa, tumerudishwa chini ya shirika la nyumba. Lakini vile vile wako pamoja na mwekezaji, kuna maendeleo anafanya pale. Kwa hiyo pia natambua mradi mkubwa unaendelea pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tutamsifu sana Lukuvi hapa, lakini tusipompatia fedha ni sana bure. Mheshimiwa Lukuvi mwaka jana bajeti yake ya maendeleo aliyopata bilioni 3.5, mwaka huu anaomba bilioni 20, 10 za nje, 10 za ndani. Lakini wakati Lukuvi anaomba hii fedha, taarifa ya review ya miaka mitano ya mpango wa miaka mitano inatuambia ni asilimia 10 tu ya Tanzania ama nyumba ambazo zina hati za kimila na hati za kawaida, asilimia 10 miaka 54 baada ya uhuru. Miaka 54 baada ya uhuru tunampa huyu jamaa bilioni 20, kana kama ana dhamira njema. Lakini dhamira njema haiwezi kuishia kwa kutatua migogoro. Jukumu la waziri si kutatua migogoro. Ndio maana tuna vyombo mpaka ngazi ya kijiji. Huyo anatatua migogoro kwa sababu mfumo umefeli. Anaenda kufanya kazi ambayo kimsingi sio yake. Miaka 54 baada ya uhuru, asilimia 20 tu ya ardhi ya Tanzania imewekewa mpango, iko planned. Ili kweli migogoro ardhi itaisha? Ili kweli wakulima na wafugaji wataacha kuona? Sasa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka miaka mimi iliyopita alipokuwa waziri wa matibabu, kanileta hoja nikasema, sasa hivi tumepewa vitabu hivi, lakini nitawaambia hizi takwimu zilizokuwa huku na uhalisia wapo kule chini ni vitu viwili tofauti, tunafanya kuhusiwa. Nikasema kwa nini njema kusaidia nchi? Mheshimiwa Lukuvi, naomba unisikilize na naomba ufanye kazi. Tunahitaji kufanya land auditing ili tujue kila kipande cha ardhi ya nchi hii kinafanya nini, nani ana nini, kiko wapi, kinafanya nini, mali ya serikali kuu ni ipi, mali ya vijiji ni ipi, mali ya halmashauri ni ipi. Ili tukishajua thamani ya kila kipande, tutajua na juu ya kila kipande kuna nini, kuna majengo gani, haya majengo yanasaidia nini katika uchumi wa nchi. Kwa tukatumia fedha nyingi tukafanya kitu kimoja, kitu kikawa kinatija kwa taifa, kitajibu kodi, kitajibu mipango ya nchi, kitajibu property tax, tutajikuta biashara ya kuzungumzia mapato hayapo. Kini kikaenda kikarudi, sikapigwa danadana. Miaka minne baadaye hakuna kitu kinachoendelea. Sasa swali linakuja, Mheshimiwa, kazi yako itakuwa ni kutatua migogoro? Hivi nikikuuliza wewe leo kama waziri wa ardhi, ni vipande gani vinafaa kwa ajili ya kilimo cha kumwagilia maji, utakuwa unaotea? Nikikwambia nani ana nini, utakuwa unaotea? Leo nikikuuliza Mheshimiwa Mjari hapa anazungumza ati biashara ya viwanda, na wewe kwenye ukurasa 45 unazungumza utengaji wa maendeleo ya viwanda, lakini unajua juzi kwenye hotuba yake viwanda na biashara alivyobanwa kwenye maeneo ya EPZ na SEZ alikuwa anang'atang'ata meno. Leo tunaambia Tanzania ya viwanda, ardhi ya EPZ ya SEZ karibia hekta 31 hakuna fidia iliyolipwa. 10,000 ndio imefanywa tathmini. Hiyo 10,000 serikali itakiwa ilipe milioni 60.
ingekuwa nipe milioni 190 milioni 130 zaidi. Hivi sio kweli ni akili jamani? Hapo bado zile hekta 21 bado zifanywa tathmini. Sasa sema oh, Tanzania viwanda ya viwanda ardhi yenye una hujalipa fidia. Sheria za nchi zinamlinda Mtanzania dhidi ya kulipa fidia ili aweze kuondoka. Tunapigana maneno. Kwa mimi mheshimiwa Lukuvi, mheshimiwa Lukuvi, nikuombe sana tusaidie nchi tufanye land auditing. Let us do that. Tulivyopendekeza aliyekuwa waziri akaenda akakagua hayo mashamba aliyokuwapo, si mashamba 964 ekari karibu 900 si na ngapi, mwenyewe amekuja kugundua yale mashamba kwamba kwa wastani wageni wanamiliki ekari 6300 wazalendo wanamiliki ekari 280 kwa wastani. Wageni 6 wazalendo 200. Kwa tukiwa na hizi taarifa tutajua tunaipeleka wapi nchi. Tukiwa tuna hizi taarifa tutabakia tu tunafikiria hapa pwani, hatufikiri kizazi cha sasa, kijacho na cha kesho kutwa. Mimi ni kuombe tena, tutasaidia mpango wetu wa kilimo, tutasaidia mpango wetu wa viwanda, tutasaidia mambo ya kodi, tutaweza kusogeza nchi mbele, tutakuwa na takwimu ambazo ni tangible. Shirika la nyumba, mwenyekiti, hii shirika tumshukuru kijana wetu ameitransform. Sasa anasema mnyonge mnyongeni haki yake. Na Tanzania tujifunze kuwalipa watu kutokana na wazo wa akili. Tuache fikra za kimaskini. Nchi za wenzetu wako tayari kumlipa mtu hela nyingi kama anaweza kurudisha kitu chenye tija. Sasa leo tunalaumu shirika la nyumba. Naomba nitaje tu makodi yanayolipa. Naomba nitaje tu hii shirika tunaambiwa jenga nyumba za maskini, 10% ya mapato haya mwaka unatakiwa peleke mfuko kwa hazina. Wanatakiwa alipe kodi ya makampuni 30%. Wanatakiwa alipe gari ugawio 1,300,000. Wanatakiwa alipe riba mikopo 16%. Hakuna cha ruzuku ya serikali. Wanatakiwa alipe kodi ya ardhi, kodi ya jengo, kodi ya zuo, kodi za ushauri sisi sisi hivi, kodi ya VETA. Ha ha, wananunua ardhi kwa bei ya soko ili kutakuwa kuna nyumba bei nafuu hapa. Hakuna. Wenzetu huko mnakwenda kutembea kila siku. Haya mashirika yanawezeshwa na serikali zao. Kama kweli hizi nyumba anazosema, tunataka watu saidie maskini. Waziri atujibu hapa, ana mpango gani wa kupunguza mzigo kwa shirika hii? Hao masikini kwa mzao tunaimba kwa maneno, wakati kwa vitendo hatulisaidii shirika letu. Kwa mheshimiwa waziri, tuwape moyo lakini tuwasaidie. Huu mzigo wote wa makodi 10 niliyotaja hapa yote yanabebwa na mlaji. Mwaka 2014 hawa mapato ya mwaka yalikuwa bilioni 176. Ukitoka 10% mzoni wanatakiwa peleke serikali milioni 17. Wanasema ile pesa waliopeleka serikali walikuwa wanaweza kupata mkopo wa bilioni 101 kwa kujenga nyumba zingine. Yaani hiyo bado mfikirie vyanzo vipi vya kodi. Mkiona mtu tu amekuwa creative, pesa zinaingia, nataka mvune. Hem, ongezeni basi. Niombe fanyeni land auditing. Msifikirie uchaguzi. Ya shida yetu sisi wa Tanzania huwa tunawaza uchaguzi. Hatukuwa tunafanya mambo kwa kuwaza uchaguzi, tunakuwa tunawaza puani, hatuwazi mbele. Mheshimiwa, tusijali hata kama ita cost 10 million kufanya audit nchi nzima, uweze ukaziagiza hata halmashauri, kwa sababu ndio maana tunakuwa tuna mfumo wa utawala. Agiza halmashauri, tunataka tupe taarifa kwenye halmashauri zetu. Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa Lukuvi, nikuombe sana tusaidie nchi tufanye land auditing. Let us do that. Tulivyopendekeza aliyekuwa waziri akaenda akakagua hayo mashamba aliyokuwapo, si mashamba 964 ekari karibu 900
hekta si una ngapi wenye amekuja kuhudu yale mashamba kombo kwa wastan wageni wanamiliki ekari 6,300 wazalendo wanamiliki ekari 280 kwa wastan wageni 6 wazalendo 200 kwa tukiwa na hizi taarifa tutajua tunaipeleka wapi nchi tukiwa tuna hizi taarifa tutabakia tu tunafikiria hapa pwani hatufikiri kizazi cha sasa kijacho na cha kesho kutwa mimi ni kuombe tena tutasaidia mpango wetu wa kilimo tutasaidia mpango wetu wa viwanda tutasaidia mambo ya kodi tutaweza kusogeza nchi mbele tutakuwa na takwimu ambazo ni tangible shirika la nyumba mwenyekiti na uhalisia wapo kule chini ni vitu viwili tofauti tunafanya kuhusia nikasema kwa nini njema kusaidia nchi mheshimiwa kuvu naomba unisikilize na naomba ufanyie kazi tunahitaji kufanya land auditing ili tujue kila kipande cha ardhi ya nchi hii kinafanya nini nani ana nini kiko wapi kinafanya nini mali ya serikali kuu ni ipi mali ya vijiji ni ipi mali ya halmashauri ni ipi ili tukishajua thamani ya kila kipande tutajua na juu ya kila kipande kuna nini kuna majengo gani haya majengo yanasaidia nini katika uchumi wa nchi kwa tukatumia fedha nyingi tukafanya kitu kimoja kitu kikawa kinatija kwa taifa kitajibu kodi kitajibu mipango ya nchi kitajibu property tax tutajikuta biashara ya kuzungumzia mapato hayapo kini kikaenda kikarudi sikapigwa danadana miaka minne baadaye hakuna kitu kinachoendelea sasa swali linakuja mheshimiwa kazi yako itakuwa kutatua migogoro hivi nikikuuliza wewe leo kama nafuatiwa na mheshimiwa Halima James Mdee nitambue mchakato unaoendelea cha Simba wananchi wangu wameanza mchakato wa kupatiwa hati kwa hili mnyonge mnyongeni ya chake mpeni mheshimiwa Lukuvi nakupongeza sana kwa hili sababu wananchi wale takriban 20 walikuwa wanatakiwa kuondoka lakini sasa hivi wameanza kupata matumaini na wanapatiwa hati lakini vile vile natambua mradi mkubwa wa shirika la nyumba unaoendelea jimbo la Kawe eneo lililokuwa la Tanganyika Packers baada ya mapambano muda mrefu kuokoa lile eneo kutoka kwa wanyang'anyi wachache tumefanikiwa tumerudishwa chini ya shirika la nyumba lakini vile vile wako pamoja na mwekezaji kuna maendeleo anafanya pale kwa na hiyo pia natambua mradi mkubwa unaoendelea pale lakini mheshimiwa mwenyekiti tutamsifu sana Lukuvi hapa lakini tusipompatia fedha ni sana bure mheshimiwa Lukuvi mwaka jana bajeti yake ya maendeleo aliyopata bilioni 3.5 mwaka huu anaomba bilioni 20 kumi za nje kumi za ndani lakini wakati Lukuvi anaomba hii fedha taarifa ya review ya miaka 5 ya waziri wa ardhi ni vipande gani vinafaa kwa ajili ya kilimo cha kumwagilia maji utakuwa unaotea nikikwambia nani ana nini utakuwa unaotea leo nikikuuliza mheshimiwa Mjali hapa anazungumza ati biashara ya viwanda na wewe kwenye ukurasa 45 unazungumza utengaji wa maeneo ya viwanda sio unajua juzi kwenye hotuba yake viwanda na biashara alivyobanwa kwenye maeneo ya EPZ na SEZ alikuwa anang'atang'ata meno. Leo tunaambia Tanzania ya viwanda ardhi ya EPZ ya SEZ karibia hekta 31 hakuna fidia iliyolipwa. 10,000 ndio imefanywa tathmini. Hiyo 10,000 serikali itakiwa ilipe milioni 60. Serikali haina fedha. Sasa hivi katika zile 10,000 serikali inatakiwa ilipe milioni 190. Milioni 130 zaidi. Hivi sio kweli ni akili jamani? Hapo bado zile hekta 21 bado zifanywa tathmini. Sasa sema Tanzania viwanda
wa viwanda ardhi yenye ume hujaipa fidia. Sheria za nchi zinamlinda Mtanzania dhidi ya kuipa fidia ili aweze kuondoka. Tunapigana maneno pango miaka mitano inatuambia ni asilimia kumi tu ya Tanzania ama nyumba ambazo zina hati za kimila na hati za kawaida, asilimia kumi miaka 54 baada ya uhuru. Miaka 54 baada ya uhuru tunampa huyu jamaa bilioni 20 kama na dhamira njema, lakini ya dhamira njema haiwezi kuishia kwa kutatua migogoro. Jukumu la waziri sio kutatua migogoro. Ndio maana tuna vyombo mpaka ngazi ya kijiji. Huyo anatatua migogoro kwa sababu mfumo umefeli. Anaenda kufanya kazi ambayo kimsingi sio yake. Miaka 54 baada ya uhuru, asilimia 20 tu ya ardhi ya Tanzania imewekewa mpango, iko planned. Hivi kweli migogoro ya ardhi itaisha? Hivi kweli wakulima na wafugaji wataacha kuona? Sasa mimi mheshimiwa mwenyekiti, nakumbuka miaka minne iliyopita alivyokuwa waziri Mabati Baidi ukaniita hoja, nikasema sasa hivi tumepewa vitabu hivi, lakini nitawaambia hizi takwimu zilizokuwa huko